Sasa tunasema tumeshatambua kwa tutapigana tujue haki zetu. Sasa tunataka lazima wajue tunachoka. Namshukuru Mungu jioni leo kunipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu. Mwanya guhagarara kuraka gatuti. Inawezekana ni jambo la kawaida sana wewe kuweko hapa. Wewe ushobora kubona ari bisanzwe kuba turi hano. Lakini kwangu ni muujiza mwingine. Ariko kuri nje ni gitangaza cy'Imana. Hiyo furaha yangu ni kwamba lazima unajua uwezi kukanyaga kwenye madhabahu ya Mungu bila sababu. Urabizi ndushobora guhagarara kugatuti nkaka k'Imana hatari impamvu. Ukikanyaga kwenye madhabahu ya Mungu hata hapo ulipo Mungu ana sababu. Iyo habe naho uri Imana ifite impamvu kuba uhari. Si kwamba kwa sababu umezoea kuja kanisani lakini iko sababu. Suko wamenyereye kuza mu rusengero ariko ukwire kumenya ko hari impamvu. Si kwamba nimezoea kusimama madhabahuni kuimba lakini katika madhabahu hii naona kuna sababu. Suko namenyereye guhagara kudutunti twinshi ndirimba ariko guhagarara hahantu hari impamvu zidasanzwe. Madhabahu nilikuwa nikiona YouTube tu nilikuwa nikiona. Akagatuti ndakabonaga kuri YouTube gusa nari ntaragahagararaho.
Na Frank alisababisha niwe naiangalia kila siku hapa. Ndashimira Imana kuko Imana ariyo yabishimye kuko nzaza nkabona buri munsi. Ko nilikufahamu sana Bishop uko na hapa kanisani nikifuatilia YouTube achana na furahisha kule. Kugira ngo mbone Bishop nuko mubona kuri aka gatoti hanyuma nkanezererwa hundi. Binafsi nakupenda sana baba yangu. Kubwanje ndagukunda mubyeyi. Ulinibariki sana ulipokuja Mwanza ulihubiri kweli na tulimwona Mungu. Ije waje Mwanza waranshimishije kandi twabonye Imana. Lakini leo nimefurahi kwa sababu umenipa nafasi ya kukanyaga kwenye madhabahu. Ariko yumunsi ndanezerewe kwa mpaye umwanya wo guhagarara aho uhagarara. Mungu akubariki kwa kuniheshimu. Imana igweze umugisha kubwo kunyubaha. Na mimi niseme nawapenda sana. Reka mvuge ngo ndabakunda mwese. Sina maneno mengi lakini nilikuja kuimba tu. Ntabwo mfite amagambo menshi nje nazanwe no kuririmba gusa. Mimi ni mtu mdogo sana kwenye ufalme wa Mungu. Ndumu mutoya mu bwami bw'Imana. Mhubiri hapa alisema umuvuga butumwa yavuze hauko peke yako uliyepitia mambo magumu. Yavuze kuko si wewe wenyine uca mu bikomeye. Kwa hiyo na mimi kumbe siko peke yangu hata kama nimepita kwa mbisi no konanje ntari nje nyine wati yakomeye numvise ko ari abagenzi tuko watu wengi sana nasanze turi abantu benshi cyane na mimi ni mmoja wapo nikishuhudia kwamba Yesu amefanya kwa kandi nanje ndumwe muri abo ngabo Imana yagiriye neza. Kuna wakati nilikuwa nije hapa lakini ndio ulikuwa mwanzo nilikuwa nimeanza kupita kwenye shida. Hari gihe mperu kinaha nari maze gutangira guca mu bihe bikomeye. Watu wengi waliona ile shida kwenye YouTube lakini haikuanzia pale. Abantu benshi bambonye kuri YouTube nca mu bigeragezo ariko ntabwo yari yo ntangiriro yo guca mu bikomeye. Lakini kama nilivyokuwa nimeimba mwanzo kuko nari nararirimbye mbere Yesu nipe uvumilivu. Mvuga ngo Yesu umbe kwihangana. Na kuvumilia tu peke yake ndiko kuliko nivusha na si vingine. Kwihangana kwa nyine niko kuri mu bisubizo byose. Nikijua kwamba ninavumilia kwa sababu liko tumaini baadaye. Narinzi kuko kwihangana gufite byiringiro byezo hazaza. Kwa hiyo nimetumaini na nimemwona Mungu. Kurugo narihanganye kandi mbona ibyo byiringiro mbona ni Imana. Asante kwa sababu najua uliniombea sana. Mwarakoze kunsengera. Uliugua pamoja na mimi. Wabanye nanje. Lakini Bwana amenirudishia maradufu. Imana yarangarurie inshuro igihumbi. Mungu awabariki sana. Imana ibaheze umugisha cyane cyane cyane. Sijui hata nifanye nini. Sinzi cyo ndi bukore byandenze. Nafurahia sana nikwatazama hivi. Ndanezerewe kubabona gutya cyane. Ya nafurahi. Ndanezerewe. Asante wacha tu mimi niimbe. Reka ndirimbe rero. Hanyuma nicare. Bishop amesema hivi, munibariki, si ndio? Bishop yavuze ngo mumpeshe umugisha, sivyo? Na mimi ni mtoto wa nyumbani kwenu hapa. Leo nataka nione watu wa kwangu. No rero, ndumwana uri murugo nanje ndashaka kubona bavandimwe. Hallelujah. Amen. Liko lango moja wazi ni lango la mbinguni. Na wote waingi yao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 la mbinguni li wazi. Hallelujah. Uniondole majivuno. Kumesha kiburi, Frank njoo hapa. Utawale akili zangu. Bwana niongoze. Hai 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 hai. Kila kinanda kiko wapi kile kinanda? Na kuonaga na kinanda kila mara. Si ndio? Uniondolee majivuno. Komesha kiburi. Mimi nataka uimbie ile ki unaimbaga wewe alafu mimi nitaenda na wewe. Uniondolee majivuno. Komesha kiburi, utawale akili zangu. Bwana niongoze, ifundishe roho yangu. Haba
Sikizeni kizazi changu Mungu anaishi Uniondole majivuno Komesha kiburi Tamame Oh, yeah.
Sijawahi. Hai. Kijana wangu Mungu akubariki. Yaani sijawahi. Hai. Kijana unapiga kinanda kama kerubi. Mungu akuinue. Mungu akubariki. Hallelujah. Hai, hai, hai. Bishop. Bishop, bishop. Bishop baba yangu. Kama kanisa hili asipochomoza tukamuona Daudi, nasema basi kuna uchawi huo unaoweza kuroga madhabahu. Lakini kama hii madhabahu hii iko connected na ile madhabahu ya mbingu, lazima Daudi achomoke. Hai, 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 hai. Yeah. Hai. Siku ya kwanza nasikia huyu anaimba, unajua nililia sana machozi yangu sana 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 sana. Nikasema, kwani Wanyarwanda wanajuaga wana kijana naimba hivi? Kiukweli, mimi nyimbo zangu zinatumia ile nguvu. Kama hauna ile nguvu, ile panchi kubwa huimbi. Lakini huyo ameimba. Na nikuambia, hata unaona yuko hapa. Wauliza wa vijana, sisemi uongo. Kwetu Nairobi, amekuwa maarufu kweli. Sana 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 sana. Hata Bishop jana umeniambia, sikuwa najua kama anakuja kanisani kwa hawa. Kweli. Hai, jina la Bwana libarikiwe. Hai. Acha kabisa, hiki kinanda kilinichokonoa masikio yangu. Kweli, nilimwambia Frank nataka uje kufanya kolabo Rwanda. Na sitafanya na nchi yoyote mwaka huu. Lazima nifanyie hapa. Hata nilimwambia. Bishop. Acha video moja nitachukuli hapa kanisani. Uniruhusu tu. Na kuomba tu kibali. Kweli. Yani, huyu kijana amebariki moyo wangu. Hata nimekaa. Yani uliongezea hali ya uzima ndani yangu. Hali ya uzima ndani yangu. Na mimi niseme hivi. Mbele yako Bishop, mbele enu ninyi wote. Mimi sita kulipisha gharama hata mara 100. Lakini, naomba niseme moyo wangu unataka. Na nasikia kutoka ndani. Sio kwa sababu niko hapa, kwa sababu sikufikiria kama nitakuja hapa, wala kuja hapa sikufikiria kama naabudu hapa. Lakini moyo wangu tangu nyumbani nilisema nitatengeneza wimbo mmoja. Nitaimba na yeye bure. Nitahakikisha amefika pale ambapo tunataka afike. Haleluya. Watu kama hawa sio wa kuwaweka umekaa hapa chini. Shida moja au zili moja, mimi nisiseme uongo. Watu wote wenye asili ya Rwanda wanaimba sana. Uongo kweli. Na unajua shida, hata mnajionaga nyewe wa kawaida. Mimi nasikia hapa Mkimba na huyu. Mkimba na Frank nawasikia vile mnaimba. Hata nasikia ndani namuona kama mamangu yuko pale. Kabisa, mamangu alikuwa akiimba mpaka natetemeka naogopa mama. Kwa hiyo mimi najua sana watu wa Rwanda mnajua kuimba. Ni Waisraeli kweli kweli. Mimi nitafanya uimbo kwa gharama yangu, kwa kila kitu changu. Alafu mimi nitampromote mwenyewe. Pale mimi nafanyia kazi zangu na Bwana amenigongea muhuri, nitamsaidia. Hilo tu nitalifanya, moyo wangu umefurahi. Nalimfurahishe tu Bwana mwenyewe. Na utukufu baki kwa Mungu. Nimekuahidi haya mbele ya mchungaji wako na mbele hii ya madhabahu ya Mungu iliyo hai. Sawa sawa kijana wangu. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Akutende mema. Asante sana. Tabu zangu zikiisha, nitamona Bwana wangu akinikaribisha kule. Karibu upumzike. Hapa ndipo nyumbani kwako. Hapa ndipo makao yako. Hapa ndipo mahali pako. Karibu upumuzike. Yesu atanipeleka kwenye kijito cha uga. Huko ataniosha mwili wangu. Nitapewa mwili mpya. Nami nitaimba hosana. Hosana ni mubarikiwa. Nitaruka kama damu.
milele hata milele. Naona mbingu zimefunguka na Yesu yu mkono wa kuume, akini tazama kwa upole, kwa macho yenye huruma. Kachukua kitamba, atani futa machozi, akisema pole mwanangu, Yesu kani kumbatia. Haleluya. Haleluya. Mimi zinitoshe na Bwana wabariki. Amen. Haleluya. Nitoshe. Naomba nitoshe, Bwana wabariki. Asante sana. Haleluya. Amen. Mtoto, siku nikitaka kurekodi, usinizuilie kuja kunipi. Hata nikikuita Tanzania, kule njoo. Njoo tu. Si ndio kijana wangu? Utakuja auji? Niambie mbele za Mungu unakuja huji. Utakuja. Tamka kwa sauti na baba yako asikie. Unakuja kabisa. Haleluya. Haleluya. Ah, ninaamini muziki wangu pia utaenda kubadilika. Mimi nina moyo wa ibada. Natamani niimbe, nikasema siku moja natamani nione hata miguu ya Mungu kama naona ya bishop pale. Alafu nimwambie baba niko hapa, nimshike shike miguuni, nipanguse miguu yake tu. Yaani tu natamani siku moja nimwambie Mungu, sionekane tu kidogo. Hai, ninampenda Mungu sana, sana sana sana. Hai. Usikatae kuja. Nakuomba sana, usikatae kuja. Kinanda hicho tunakitaka. Kama hawa waoni kinanda hiki, sisi tunakitaka. Sindio? Okay, basi tutaimba nyimbo mbili kisha tukae. Tutaenda imba nipe Yesu uvumilivu. Nipe uvumilivu. Nipe uvumilivu. Najua hakuna jambo lolote utahesabu ushindi pasipo kuvumilia. Maana mtu aliyeshinda maana yake ameshindana na ameshindana na adui yake mwenye nguvu. Kwa hiyo unahitaji uvumilivu ili kushinda. Biblia nasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo uvumilivu ni thamani kubwa na ni silaha muhimu sana katika maisha yako ya wokovu. Haleluya. Amina. Haleluya. Kwani imbe utamu wa Yesu? Ha! Jamani. Tuandalie utamu wa Yesu, mimi sikuja nao. Unawe? Haya. Basi tutaimba utamu wa Yesu, alafu tukae, kisha tukae. Zote mbili? Haya, asante. Asanteni sana. Thank you.
Mwanzo wangu na pale Mungu alinitoa kila mara ndio sala yangu. Nimemwambia Mungu hata nikikutwa na magumu nisilipe kisasi, nipe kuvumilia. Usinipe moyo wa kisasi, nipe kuvumilia. Ushindi wangu hauko katika kisasi, ushindi wangu uko katika kuvumilia. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Lete utamu wa Yesu kisha tumalize tukakae. Beti mbili tu zinatosha. Bishop ameomba utamu wa Yesu.
Kinywa cha kuhani kinanena kinafungua mbingu. Leta utamu wa Yesu. Yes. Utamu wa Yesu. Onje ni muone utamu wa Yesu we. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu we. Nimeonja utamu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu. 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 Utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we. Utamu wa. Wanakwaya njoni kule amekosa njo tuendele hapa. Utamu wa Yesu we. Utamu we. Utamu. Utamu. Ukitaka kubarikiwa, onjeni utamu wa Yesu. Ukitaka kuinuliwa.